Daktari, nawashukuru sana kwa kuweza kuja kutusikiliza. Kama mnavyojua tulikuwa na mkutano mkuu wa chama chetu ambao umefanyika mwezi wa Machi kutokea tarehe 12 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa Machi. Pamoja na maamuzi mengi yaliyofanyika kwenye mkutano mkuu huo, uamuzi mmoja wa mkutano mkuu ulimjadili Maalim Seif Sharif Hamad katika kujadili mgogoro wa chama cha CUF. Moja ya shutuma nzito zilizoelezwa dhidi ya Maalim Seif ni kuzuia wawakilishi 27 ambao walikuwa wamepata hati za ushindi katika baraza la wawakilishi na baraza kuu lilokutana katika chumba hiki cha Shabani Hamisi Mlowo, liliamua kwamba wawakilishi wote waliokuwa na hati za ushindi pamoja na madiwani wote wapeleke kesi mahakamani kupinga wito wa kurudiwa uchaguzi wa Zanzibar, kwa sababu tayari wao wana hati za ushindi na mahakama hazijatengua ushindi wao. Jambo hili tulikubaliana, likapitishwa, lakini wenzetu waliporudi Zanzibar, katibu mkuu akazuia kupeleka kesi mahakamani. Zile hati za ushindi akawa amezikusanya na kuzuia kesi yoyote isifunguliwe. Matokeo yake, chama cha CUF hakina uwakilishi wowote ndani ya baraza la wawakilishi. Tumepoteza viti 27. Kwa sababu CCM wakati ule fikra yao yote ilikuwa kwenye swala la uraisi. Na raisi wa Zanzibar alikuwa hajatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo walikuwa wanachohitaji ni kwamba uchaguzi urudiwe, uchaguzi wa raisi. Alao tungekuwa na wawakilishi 27, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tungeweza kuendeleza madai kuhusu uchaguzi mkuu wa Zanzibar 2015. Kitendo cha kuwazuia wawakilishi na madiwani kutopeleka kesi, wasipeleke kesi mahakama za Zanzibar, ni kitendo ambacho kimehujumu chama cha CUF. Pili, mkutano mkuu ulimshutumu katibu mkuu wa zamani Seif Sharif Hamad kwa kuanzisha huu mgogoro, kwa kujenga mazingira mabovu ya kutaka kukiumiza chama upande wa Tanzania bara. Na baada ya mkutano mkuu kuvurugika, kuweza kuwagawa wanakafu, kutomshirikisha naibu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya, ambaye kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF yeye ndiye aliyekuwa anamfuata kimamlaka katibu mkuu ambaye anatokea Zanzibar na Magdalena Sakaya anatokea Tanzania bara. Baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kupeleka malalamiko kwa msajili wa vyama vya siasa na msajili kumjulisha katibu mkuu wetu kwamba kuna malalamiko, katibu mkuu alimpongeza msajili wa vyama vya siasa, akaeleza kwamba anaipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anafuata vizuri sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni za vyama vya siasa, ili vyama hivyo viweze kufuata katiba zao na kuheshimu katiba zao. Kwa maandishi anampongeza msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa baada
ya kutazama maelezo yaliyotolewa na wajumbe wa mkutano mkuu waliolalamika na maelezo aliyotoa katibu mkuu, na akatazama katiba ya chama cha CUF, msajili wa vyama vya siasa, akasema Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye amechaguliwa na mkutano mkuu wa chama cha CUF mwaka 2014 kwenye uchaguzi kwenye mkutano mkuu uliofanyika Juni 2014, yeye ndiye mwenyekiti halali